salama. Mike, tuambie kuhusiana na mechi, ilikuwa vipi? Mimi nashukuru wachezaji wangu, wamecheza vizuri sana. Wamecheza vizuri sana, wamecheza na instruction. Lakini kitu naweza jaribu kusema pia, tuache mimi, wacha tuwe tu fair. Wacha marefari wawe fair. Wacha tu lose game fairly. Mimi I'm not happy with the last penalty. FC there, wanabeba FC. FC watenda wapi? I'm not happy with the officiating. I'm not happy. Kuhusiana dakika tano ama kuhusiana na muamuzi alipoendeleza mechi? Muamuzi, goalkeeper ameenda ametoa mpira na mkono. Then mbona dakika kama hizo anadanganyana anapatia FC Leopards penalty? I'm not happy. I'm not happy. Officiating ya leo, referee hajachezesha mpira kwa uzuri. Mbali na uamuzi, mechi unaweza sema timu zote mbili zilikuwa zinatoshana kipindi cha kwanza moja moja, kipindi cha pili kinakwenda kuisha pia moja moja. Unaweza zungumziaje kuhusiana na mechi mbali na uamuzi? Kitu naweza sema kidogo, timu zote zimecheza vizuri. FC Leopards mimi vile naangalia ni timu imeimprove sana. Wameimprove sana, timu nzuri, si timu mbaya. Hata sisi pia tumecheza vizuri leo. Game ya leo kama licha tumepotesha lakini tumecheza vizuri. Lakini mimi muamuzi ndio is a final man kwa kiwanja, but decision ambayo amemake dakika ya mwisho mimi haijanifresha kabisa. Lakini tuzungumzie kuhusiana na hiyo decision ambayo unazungumzia, ambayo kwa kweli unaona haikuwa sawa. Tazama kwenye runinga tukio ambalo ndilo lilosababisha kupewa kwa penalty kwa AFC Leopards. Kwa kweli unaona mchezaji ameunao mpira ama goalkeeper ameenda? Ukiangalia, hata ukiangalia ligi ya Europe, angalia ule goalkeeper ameshika ile mpira intentionally. Ajashika alikuwa anaangalia huko mpira umekuja umemwangukia pande hii. So that is not a handball. Sheria za mpira pia. Wao wanajua sheria za mpira because tunajua, wanajua law of the game. Na ukiangalia ta Europe kitu kama hiyo, that is not a penalty. Not a penalty. Kwa Kakamega Homeboyz unachukuliaje kulingana na jinsi walivyocheza hivi, mnavyojiandaa kwa mechi zinazokuja? Najua bado ligi changa. Mimi ile kitu naweza sema kidogo, mchezo wa leo nafurahi sana vile wachezaji wangu wamecheza. Wamecheza vizuri sana. So nafikiria hiyo game nyingine tutachukulia hatua pale. Tutachukulia hatua pale na wameona shida ambayo sasa iko. So lazima wawe na ile strong character na mentally wawe tough for anything. Asante sana coach Mike Mururi, na hongera na pia pongezi, na pia tunakutakia kila laheri katika mechi zinazokuja. Ni mkufunzi ambaye ameonyesha ghadhabu Mike Mururi, hasa baada ya hatua ama uamuzi ambao ulitolewa na mwamuzi kuwakabidhi penalti dakika za mwisho AFC Leopards, penalti ambayo imewapatia ushindi wa 4 ingwe katika msimu wa mwaka 2018. Naye sasa mkufunzi ambaye bila shaka anaonyesha bashasha, anaonyesha raha baada ya kuchukua alama tatu katika dakika za mwisho. Bwana Dennis Kitambi, ushindi unamaanisha nini kwa AFC Leopards? Ni muhimu sana. I think kwa kushinda leo tunaweka pressure kwa goal maia, na pia inaendeleza ile momentum yetu ya kushinda. But fantastic fighting spirit from the boys. We had to dig deep in order to get that goal. Niliwaambia kwamba kuanzia sasa hivi tutegemee michezo ya namna hii. Kila siku sisi itabidi tuwe tuna breakdown defense, na imechukua muda mrefu sana. Kipindi cha pili chote sisi ndio tulikuwa tunaonekana tunatafuta goli. Dakika za mwisho, mchezaji ambaye alikuwa hauna nia ya kumchezesha hii leo ndio mchezaji ambaye amekuokoa dakika za mwisho. What can you say? I mean, a boy that scores 4 goals in 4 matches tells you I want to play. You just have to heed and give him his chance, and he scored the winning goal, so fantastic. Ni ushindi ambao anakuchukua nafasi ya pili hivi sasa katika jedwali, alama 16 sawia na Kogalo. Azimio lako aswa ni lipi msimu huu? Sisi tuendelee tu kucheza vizuri. Kitu kimoja ni kwamba magoli yetu tunayatafuta kwa nguvu sana, na wapinzani wetu tunawapa magoli rahisi sana. Kwa hiyo katika hii FIFA week inabidi tufanye kazi hilo, lakini ninachotaka zaidi ni tuendelee kucheza soka zuri ambayo na imani kabisa kwa kucheza vizuri na kutawala michezo yote tutaweza kupata matokeo. Ushindi wa 4 kwa mpigo kwako inakupatia motisha kuendelea mbele na kuwa kazi unastahili? Cha msingi ni kwamba unajua pale ambapo unachukua timu ni muhimu sana kushinda, kwa sababu kwa kushinda tayari inawapa motisha wachezaji kwamba kile kitu ambacho unafanya ni sahihi. Tungepoteza mechi mbili tatu, alafu all of a sudden players start doubting is this right and so on. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kushinda. Kwa hiyo hiyo imani na imani kabisa itaendelea kuwapa confidence wachezaji kwamba kile ambacho tunakifanya mazoezini ni sahihi na ndio kitachoweza kuendelea kutupa ushindi. Asante sana mkufunzi, na kila laheri katika mechi zinazokuja.